mana. Kuna wakati naona nina lana. Nachohitaji ni neema yako Bwana. Nikipiga kona wanifuata tu. Kunipiga picha kunisema tu. Kwenye Insta Twitter wanabonga tu. Nachohitaji ni neema yako Bwana. Fololo waliachwa. Fololo walichapa. Fololo wana kitu. Nachohitaji ni neema yako Bwana. Fololo waliblanda. Fololo wamekwisha. Fololo wana kitu. Nachohitaji ni neema yako Bwana. I say please. I say please. I say please. One touch from you will do. I say please. Please Lord, please. I say please. Please Lord, please. I say please. Please Lord, please. One touch from you will do. One touch. One touch. One touch. One touch. Give me one touch. One touch. One touch from you will do. No more niguze, daddy. No more niguze. No more niguze. Kama wa Israeli wakiwa na Musa Rabi niguse. Na kesha nikifunga baba kwa damu uliomwaga kwa msalaba. Na dalilika baba na ngoja kuona uwepo wako baba. Ni mwenye dhambi, mwenye dhambi eh. Na ndio maana I'm on my knees. Please forgive me, please forgive me eh. Na ndio maana I'm on my knees. Fololo aliblanda. Fololo amekwisha. Fololo ana kitu. Nachohitaji ni neema yako Bwana. I say please. Please, I say please. Please, I say please. Please, please. One touch from you will do. I say please. Please, I say please. Please, I say please. One touch from you will do. One touch. One touch. One touch. So one touch. Baba. Give me one touch. One touch. One touch from you will do. Dunia ina changamoto mingi sana. Ila kwa haya yote, imani yetu ni kwa Bwana. Usikate tamaa dada. Usikate tamaa ndugu. Najua kuna mayatima, wagonjwa, walio wapweke moyoni. Tusikate tamaa. Kwa maana Biblia inasema katika kitabu cha Isaiah mlango 59 sura ya kwanza, hakika mkono wa Bwana si mfupi hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Usikate tamaa na neno litaendelea.